siri siri. Wewe unapeleka hapo kitu? Oh. Na vile na ona. Ile na ona. Wacha kuharibu. Wacha kuharibu. Sio siri. Mazee ni votieni, nimefanya kazi miaka mingi. NRG, thank you so much for supporting me over the years. God bless you guys. Eh, na kuvote si siri. Si siri, enda uvote. Wewe hata unajua tu. Female artist of the year ni mmoja tu hata wewe unajua. Unataka to discuss hii. Huu ni competition next year na Kalibi. No. Okay, kiri siri. Usikiri siri.